timu ya mpira wa wavu kwa kina dada, ikiwa ni timu ya KCB imeinyuka KDF seti 3-0 kwenye mashindano ya ligi ya mpira wa wavu kwa akina dada hapa nchini. Seti hizo zilikuwa ni za 25-9, 25-16 sawa na 25-18. Coming back from Africa, we started training immediately, and our training has yielded the fruits. We have beaten KDF 3-0, and we have lost less fast services. Our attacks have been good, and our defense, both front and back, was very good. And that has given us easy win against KDF. We are disappointed in Egypt. We are supposed at least to come with a bronze medal, but we went away. Riadha sasa